Je, una maono binafsi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Ngoja nirudie tena swali. Je, una maono binafsi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Hilo ndio swali ambalo Roho Mtakatifu analokuwa anakuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema. Zote hizo salamu za kuweza kumtukuza Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetukutanisha mimi na wewe na aliyekuwa ametukusanya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Napenda kuchukua pia nafasi hii kukaribisha katika shule hii au katika darasa hili zuri sana la kujifunza mbinu mbalimbali za kuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kabla jaweza kwenda kuanza katika kipengele cha kwanza, mimi unayekuona mtazama naitwa Mwalimu Olenjolai moko tayai Losingo, kwa kifupi niite Olenjolai. Namshukuru Mungu kwa neema yake, amenipa kipawa cha kufundisha mambo mbalimbali, lakini pia nachomshukuru Mungu katika hayo mambo mbalimbali au maeneo mbalimbali ambayo Mungu amenipa pia kipande cha kufundisha neno la Mungu katika maeneo mbalimbali kadri ambavyo anavyonijalia kuweza kufahamu. Kwa hiyo inawezekana ni mara yako ya kwanza siku ya leo, inawezekana umeshawahi kukutana na mimi nikifundisha neno la Mungu. Inawezekana umeshawahi kutembelea pia video zangu mbalimbali ambazo ziko katika mtandao wa internet. Lakini inawezekana ndio siku ya kwanza ambayo tumekutana. Ninachotaka kusema kwamba kumbuka ya kwamba Mungu na Yesu Kristo wana upendo wa milele kwako. Hilo ndio naloweza kusema. Pia kwa upande wa raia, mimi ni Mtanzania na katika shule hii tutakuwa tunatumia lugha ya Kiswahili na hii ndio bendera yetu ya taifa. Napenda kuwakaribisha watazamaji wote ambao wanaishi katika nchi zingine tofauti na Tanzania kutembelea na kikiwezekana kuja kuishi katika nchi hii nzuri ambayo ina milima na mabonde na ina rasilimali na utajiri wa namna yake, lakini vyote hivyo ni vidogo kama kuwepo kwa Mungu. Kikubwa zaidi kama sisi kama taifa tunamwona Mungu na Mungu anaishi katika nchi yetu ya Tanzania na anga la Tanzania limefunikwa na uwepo wake. Haijalishi kwamba tunaona kazi mbalimbali za shetani zinafanyika, lakini Mungu yupo katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi napenda kabla sijaanza kukaribisha na kukueleza vitu vichache vilivyokuwa vimeandikwa hapo baoni, naomba kwanza tufanye maombi ya alfa ya kufungua kipindi. Tuombe. Unaweza kufumba macho, unaweza kufumbua macho, unaweza kupiga magoti, ufanye kitu kwa imani. Mungu wetu uliye mtakatifu, tunakuja mbele ya madhabahu yako, mimi pamoja na mtoto wako ambaye hatuonani kwa jinsi ya kimwili, lakini tunaonana kwa jinsi ya kiroho na katika ulimwengu wa roho. Ila ninachokushukuru Yesu, unatuona sisi. Nasi tunakupa sifa zote kwa sababu unatuona. Tunakushukuru kwa sababu unatuona na uko pamoja na sisi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunakukaribisha katika madhabahu yako, pate kwenda kutenda matendo yako makuu. Bwana, pate kwenda kulitukuza jina la Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi hiki na katika shule hii na katika idara Bwana, idara ya kuabudu katika roho na kweli. Upate kwenda kutufundisha hatua kwa hatua mbinu unazozitaka, kwa sababu unachosema ni kwamba unatafuta kwamba manake saa inakuja ambayo na ipo ambayo tuabudu halisi, tutamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana wewe unawatafuta watu kama hao ili tupate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu, tunakushukuru kwa kutafuta na kutukusanya na kutupa huu muda kidogo kwa ajili ya kuweza kuutumia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nguvu zako zitufunike na upate kwenda kujibu maombi yetu tunayokuwa tunayaomba tunapokuwa tunakuabudu na wimbo huu wa kwamba ni wewe Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi napenda kuchukua nafasi hii kukupa utangulizi kidogo wa shule ambayo tunayo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watazamaji wote wa nchi ya Tanzania na wa kimataifa katika shule yetu kwenye mtandao inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, kwenye mabana ya mraba Olenjolai. Pia napenda kukaribisha katika channel yetu ya kwenye YouTube ambayo inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania katika mabano Olenjolai. Jambo la msingi kwamba unaona kulingana na jina la shule kwamba ufalme wa mbinguni. So ufalme wa Olenjolai, so ufalme hatuzungumzii uraisi, tunazungumzia ufalme wa mbinguni ambao ni mfumo wa ufalme wa mbinguni ambao ndio tutakachokuwa tunaweza kukiangalia. Lakini kama jinsi ambavyo shule inavyoelezea, tutakuwa tunajifunza masomo mbalimbali ya ufalme wa mbinguni kutoka kwenye Biblia takatifu, kwa sababu hii
ndio tunaita kwamba ndio mwongozo, hii ndio nuru yetu, hii hapa ndio maisha yetu jinsi na wanadamu wote zaidi ya bilioni 6 duniani ambao tuko duniani yako ndani ya kitabu hiki kinachoitwa Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda sana kuwa pamoja na wewe, na kumbuka kusudi ambalo lipo ndani yetu ni kuona kwamba neno la Mungu linakuwepo katika matendo. Yaani ni kuona kwamba tunafanikiwa kwa kutafakari neno la Mungu. Ni kuona kwamba tunashinda vita vinavyopigwa kila siku kwa kutumia neno la Mungu. Kwa hiyo ndio itakuwa nia kubwa na maono makubwa kwa ajili ya kazi hii, na tuko tayari kwa ajili ya kuifanya, na naomba Mungu aweze kusimamia na wewe endelee kutukumbuka katika maombi. Lakini jambo la msingi tu kwamba ujitahidi pia na wewe kwa mwanafunzi makini wa kufuatilia vipindi hatua kwa hatua, kwa sababu tutakuwa tunajitahidi kukuwekea au kuweka masomo mbalimbali kwenye channel yetu ya YouTube ambapo inaweza ikafikia watu mbalimbali waliokuwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maono ambayo tunayo ni kuona kwamba jamii ya Kitanzania iliyojengwa katika misingi na mifumo ya ufalme wa mbinguni, katika mazingira ambayo Watanzania tunakuwa na uwezo wa kuchanganya maarifa ambayo labda tunaita kwamba ni maarifa darasani au maarifa ya namna mbalimbali, aina mbalimbali za maarifa, na pia hekima ya neno la Mungu, na kutumia huo mchanganyiko kutatua matatizo. Najua unauliza swali, haiwezekani. Na mimi nataka kukuambia haiwezekani kwa sababu hujasoma kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa kwanza mpaka wa 30 mpaka 39. Utaona kwamba kwa Yusufu iliwezekana, kwa sababu manake Farao alimwambia Yusufu kwamba tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake. Roho wa Mungu manake inamaanisha ni hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma mstari wa 39 pia, Mwanzo 41:39, unaona kabisa Farao akiwaambia watumishi wake na akimwambia na Yusufu kwamba Yusufu, nimeangalia katika nchi yote ya Misri hakuna mwenye akili na hekima kama wewe. Kwa sababu hiyo nakupa nafasi ya kukaa kama kiongozi, kuongoza maono hayo ambayo Mungu ametupa, na maonyo ambayo ametupa ya kuweka akiba kwa miaka 7 ya shibe kwa ajili ya kutunza hiyo akiba kwa ajili na kuweza kutumika miaka 7 ya njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa misingi hiyo basi, napenda pia, kama ni mara yako ya kwanza, napenda kuwasilishia lakini kabla ya kuwasilishia, napenda pia kupa maelezo kidogo juu ya maandishi ambayo yameandikwa hapo. Kuna idara 3 mpaka sasa, kutakuwa na idara nyingi, lakini mpaka sasa kuna idara zaidi ya 3 katika shule hii ya ufalme wa mbinguni. Idara mojawapo ni mwabudu Mungu wangu, idara nyingine ni msifu Mungu wangu, na idara nyingine ufalme wa mbinguni. Na hii mwabudu Mungu wangu msingi wake uko kwenye kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 19 mpaka 25 ambao tutakwenda kusoma sasa hivi. Na somo tunalojifunza leo lina kichwa kinachosema jifunze kutafakari ujumbe wa wimbo wa kuabudu, sawa sawa na Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 ambao tutakwenda kusoma. Hili ni darasa la watu wote, haijalishi ni kijana, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mtu mzima, haijalishi ni mzee. Haya madarasa Bwana Yesu uzuri wake ni ya watu wote. Na tuko kwenye sura ya 1, ambayo sura ya 1 sasa jizoeshe kuandika maneno ya wimbo na kuabudu mara nyingi. Hilo ndo somo, hicho ndo manake, hiyo ndo sura ya 1 tunayojifunza. Na hiki leo ni kipindi cha 1 ambacho kina kichwa kinachosema tumwabudu Mungu kwa wimbo wa Ni Wewe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia napenda kushirikisha hatua kadhaa. Kama ni mara yako ya kwanza umetembelea kwenye shule yetu, ukaona kabisa kwamba ukasikia moyoni mwako, au unaona hivi sasa, au utaona baadaye ya kwamba kuna haja ya kujiunga na kuwa mwanafunzi wa kudumu, ili tunapokuwa tunaongeza chakula uwe pia ni mojawapo wa kula iko chakula tunachokuwa tunakiweka. Basi fuata hatua hizi kwa ajili ya kuweza kukufanikisha kujisajili kwa kudumu, na hakuna gharama za usajili. Kama hauna anwani ya address, basi tengeneza anwani ya email. Samani. Kama huna anwani ya email, basi tengeneza anwani ya email kwenye Google manake software, au tengeneza kwamba email pia katika Google Chrome, na pia na software au kwamba software mbalimbali. Lakini pia tunachokuja hatua ya pili, nakwambia sign kwenye YouTube kwa kutumia email yako, kwa email ambayo umetengeneza pale kwenye hatua ya 1 au ya kwako. Tunatakiwa kukumbuka password na username.
Alafu nakwambia tafuta umuto. Umuto ni kifupi cha ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania, kwenye mabano Olenjolai. Ndani ya unaitafutia wapi? Ndani ya YouTube. Kama unatumia simu basi utaona umuto imeandikwa hapa, manake usiandike umuto, andika ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania. Kwa usiandike umuto, mimi naandika tu umuto kwa sababu ya nafasi. Kwa utaona kuna ukishafungua ukishatafuta umuto, utaona kama ni kwenye simu utaona kuna bendera, kuna kitufe cha mviringo na bendera ya Tanzania. Hapa kuna kitufe cha mviringo na bendera ambayo ni kitufe cha mviringo ambayo ni bendera ya Tanzania. Haya, kwenye simu utaona maelezo hapa ya jina la channel au jina la channel pamoja na idadi ya video zilizokuwa zimetoka na pia idadi ya watu waliokuwa wamejisajili. Kwenye upande wa kompyuta hizo taarifa zinawekwa mkono wa kulia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya 4 tunakwambia kwamba bonyeza kitufe cha mviringo hapo juu. Kwa hiyo bonyeza kitufe hiki kama unatumia simu, bonyeza kitufe hiki kama unatumia, kwa sababu hili ni sawa sana bango lile linalokaribisha kwamba karibu, au kwamba wizara ya elimu na mafunzo ya sayansi, shule ya sekondari Kilangalanga. Amen. Kwa bonyeza hicho kitufe cha mviringo hapo chini. Lakini pia bonyeza kitufe cha nini? Tafuta, kuna kitufe kimeandikwa subscribe. Hiki ni kitufe muhimu sana. Ukishakiona hicho kitufe basi bonyeza. Ukibonyeza ujumbe utabadilika, utakuwa ni subscribe, alafu alama ya kengele itatokea. Bonyeza alama ya kengele, alafu utakutana na machaguo mbalimbali, wewe chagua chaguo la yote ambayo ni all kwa Kiingereza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo utakuwa umeshajisajili tayari kwenye shule yetu. Kwa hiyo pindi utakapokuwa huko kwenye mtandao wa internet utapata taarifa kwamba tumeongeza chakula kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kija kwenye manaka hatua ya 6 kwamba bonyeza kitufe cha nini cha playlist. Ukishabonyeza hapo utakuja kuona kuna mstari ambao umelala kwa kitufe cha nini cha playlist. Baada ya hapo kwamba asema bonyeza kitufe cha share ili kutuma anwani ya video hii kwa watu wengine. Karibu sana Umuto ili tuweze kujifunza neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunakwenda kumwabudu Mungu kwa staili tofauti. Fungua na mimi kitabu cha kitabu cha Yoshua sura ya 1. Tuanze na Yohana. Fungua na mimi Biblia yako. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 19 mstari wa 19 mpaka 25. Ila nitasoma mstari wa 23 na 24. Au nitaanza na mstari wa 19 alafu nitarukia hiyo mstari miwili. Neno la Bwana linasema, yule mwanamke akamwambia Bwana, naona hakuwa nabii. Alafu akaja mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Amen. Baba anatafuta watu kama sisi. Baba anatafuta watu ambao wanaweza kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu ambao Mungu anatafuta. Kwa hiyo tukivuka, maana kuna kumwabudu Mungu kusipo kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hicho ndio kipengele ambacho tulichokuwa nacho. Kwa ukiangalia kwamba tukienda kwenye kitabu cha Yoshua ambao ndio msingi wa somo, kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8, tusome pale. Neno la Bwana linasema kwamba kitabu cha Yoshua Biblia inasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kama ndipo ndipo utakapostawi sana. Amen. Ninajua kabisa kwamba hata unaonitazama au watu wengi sana tunataka kustawi na kufanikiwa, ila hatutaki kufanya kazi na kutii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuweza kukumbuka kwamba manake maneno ya kitabu hiki kisiondoke. Na mimi maombi yangu maneno ya wimbo huu yasiondoke ndani yangu na yasiondoke ndani yako, bali tuendelee kuyatafakari hayo maneno usiku na mchana, na tupate kutenda sawa sana tulivyoagizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hilo ndio jambo ambalo la msingi sana la kuweza kukumbuka kila wakati. Wimbo huu na kiasili ya huu wimbo ambao ni wewe, asili yake iko kwenye Ufunuo wa Yohana Mtakatifu. Amen. Asili ya wimbo ni Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 12. Mstari wa 8 mpaka wa 10, 8, 9, 10, 11. Kwa mstari minne. Ndiko huu wimbo asili yake. Maana utakaenda kuyaimba utakuta ni hii mstari muhimu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kujiandaa kumwabudu Mungu kwa namna tofauti. Kwa asili ya wimbo tunaokwenda kumwabudu Mungu ambao ni Wewe Yesu unapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Fungua Biblia yako hapo, some hayo maneno, alafu leo tuanze kujifunza au kuweka somo katika matendo, jinsi gani unatakiwa kujifunza kuyatunza maneno ya wimbo katika kinywa chako, maana katika kinywa chako, na kuyatafakari usiku na mchana. Twende katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kama umefika sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema hivi. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema kwamba na hao wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa 6 na pande zote na ndani wamejaa macho, wala wapumziki mchana wala usiku, akisema mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuja. Mstari wa 9. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata na milele. Alafu twende mstari wa 10. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele za kile kiti cha enzi, wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndio ule viumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako nao vikaumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposoma hapo unaona kwamba vitu ambavyo Yesu anapokea. Yesu anapokea. Yesu anapokea kutoka kwa wenye uhai wanne. Kwa Biblia inasema kwamba cha kwanza kabisa anachopokea ni kwamba utukufu. Sema utukufu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu cha kwanza. Kwa anampa utukufu, Yesu naye anapokea. Basi tunaenda kumpa Yesu utukufu na tuwe na imani kwamba anapokea. Mbona anapokea wenye uhai wanne? Okay, utukufu na heshima. Utukufu na heshima. Heshima cha pili. Cha tatu, shukrani. Ndivyo Biblia inaposema, shukrani. Ndio somo limeanza hivyo. Shukrani. Kwa shukrani. Na yeye aliye hai hata milele. Alafu pia kwa hiki ndio kitu cha kwanza ambacho unaotakiwa kutafakari. Lakini kitu cha pili ambacho tunachokiona hapa, tunaposoma Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, tunaona pale vitu vingapi? Pokea vitu vitatu ambavyo wazee
wazee, mimi na wewe sio uzee, wazee 24 wanampa Yesu. Wanampa Yesu. Kumbuka hawa vitu, tunasema vitu ambavyo Yesu anavipokea kutoka kwa wenye uhai wanne usiku na mchana. Kwa masaa 24 Yesu anapokea usiku na mchana. Alafu hapa tuna vitu ambavyo vitatu ambavyo wazee 24 wanampa Yesu akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Cha kwanza wanachompa, ambacho mimi naye pia tunapaswa kumpa: mmestahili Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu. Kwa tunampa Yesu utukufu, alafu pia utukufu, alafu kingine cha pili heshima, heshima, alafu cha tatu wanachanyongeza na uweza. Uweza ni tofauti na uwezo. Uweza ni uwezo wa kuumba kitu ambacho hakipo kwa kutumia neno. Kwa unaona hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize vizuri niweze kukufafanulia ili uweze kupata kitu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4, kwa hapa ni Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9, tunaona habari za wenye uhai wanne ambao wamejaa macho pande zote. Hawapumziki usiku wala mchana, wakimwambia Yesu akiwa ameketi katika kiti cha enzi, mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi, mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Kwa hawapumziki mchana wala usiku. Mimi na wewe, hebu tuangalie kwa mchana na usiku. Tunatumia muda mwingi sana kupumzika kuliko kumwambia Yesu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Amen. Kwa hiyo ni changamoto tunapokuwa tunafeli. Kwa wanapoimba mtakatifu, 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 wakati huo pia wanampa Yesu akiwa amekaa katika kiti cha enzi utukufu, heshima, shukrani. Amen. Sasa ngoja nisogeze hii kidogo ili uweze kuandika. Wanampa Yesu utukufu, cha kwanza, cha pili heshima, na cha tatu pia, hii ni mbinguni, mambo yanaendelea mbinguni, shukrani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa misingi hiyo, kama Yesu anapokea hivi vitu vitatu kutoka kwa wenye uhai wanne ambao wamekizunguka kile kiti cha enzi ambacho Yesu ameweza kukaa, mimi naamini kabisa, na yeye pia ndugu mtazamaji unatakiwa kuamini ya kwamba Yesu pia yuko tayari kupokea angalau vitu hivi vitatu, na yuko tayari kutusikiliza tunapomwambia usiku na mchana, mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi. Amen. Aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Maneno hayo tu. Yaani maana yake unaweza sema basi kuomba. Ukisema maneno hayo kwa imani, maana yake Yesu anasikia, kwa sababu ndio maneno ambayo wenye uhai wanne wanasema mbele ya kiti cha enzi. Kwa sisi tujifunze, maana yake kusudi la hili la somo au kitu ninachotaka uweze kupata ambacho na mimi nimepewa na Mungu hapa na vingine nimepewa wakati najiandaa, kwamba kumbe nina wajibu wa kumpa Mungu utukufu, nina wajibu wa kumpa Yesu heshima, nina wajibu wa kumpa Yesu akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi shukrani. Maana yake kama nampa, na yeye yuko tayari kupokea. Kwa hiyo unapompa, kwa mfano, ninapotaka kukupa Biblia, lazima ili kwamba lile zoezi la kupewa likamilike, lazima upokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanapompa utukufu, wanapompa heshima, wanapompa shukrani, wanapomwambia mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Manako Yesu lazima awe anatega sikio. Wakati huo ameketi mkono wa kuume anakuombea wewe, wakati huo anasamehe dhambi, wakati huo anamshtaki shetani, wakati huo anapotega sikio lake duniani. Haya mambo yanaendelea kule mbinguni na anasikia, na anaposikia kuna kitu kinaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukija katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, kuna vitu vitatu ambavyo wazee 24 wanampa Yesu.
Biblia haituambii ni usiku na mchana, lakini hiyo ndio kazi ambayo wanayo. Wazee 24 waliozunguka kiti cha enzi cha Mungu wanampa Yesu vitu vitatu. Cha kwanza utukufu, cha pili heshima, cha tatu uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuta haya maneno, unaona hapa manake hawa 24 wanampa Yesu utukufu na hawa wanne wanampa Yesu utukufu. Jumla wangapi? Mbinguni wako 28 wanaompa Yesu utukufu. Hata kama hutaki, hata kama ukistafu, mbinguni wanaendelea na kazi ya kumpa Yesu utukufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna wenye uhai 4 wanampa Yesu heshima na kuna wazee 24 wanampa Yesu heshima. Kwa 24 jumlisha 4 inafanya nini? Kwamba hesabu yako inakuwa ngapi? 28. Kwa hiyo maana yake wako wenye uhai 4 jumlisha wazee 24 wanampa Yesu heshima. Utake, usitake, umpe, usimpe, mimi ushauri wangu na kushauri, sikia neno la Bwana, achana na ubishi, achana na swala la kuona kama ni mambo ya kupoteza muda, jifunze kumpa Yesu heshima na utukufu na uweza na shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wenye uhai 4 ambao hawapumziki usiku wala mchana kumwambia Yesu, wanampa Yesu shukrani. Mimi na wewe hata kama tukisusa kusema Yesu hatukushukuru kwa sababu hujajibu maombi yetu, manake Yesu anaendelea kupokea shukrani mbinguni akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi. Ila shukrani yako pia ina muhimu na ina nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukisema kwamba tunashindwa kumpa Mungu uweza. Uweza manake kwamba ni tofauti na uwezo. Soma Biblia vizuri. Unapokutana na maneno uweza na uwezo, sisi wanadamu tumeumbiwa uwezo, lakini uweza ni wa Mungu peke yake, kwa sababu tunaposoma kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 3 kwamba nasi tuamini ya kwamba kila kitu kiliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa Mungu ndiye anaweza akatamka kitu kikatokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana wako wazee 24 wanaompa Yesu uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini hili neno angalau msingi umekweka mahali pazuri. Sasa twende kwenye kipindi chetu cha leo. Tumwabudu Mungu na wimbo wa Ni Wewe Yesu. Nimeshaona kwamba asili sasa unaona kwamba kazi ambayo tunayo mbele. Ndugu mtazamaji, hili ni darasa ambalo tuko serious. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unashiriki madarasa ya kumsifu Mungu, ya kumwabudu Mungu, iwe shule hii ya Kiswahili, shule ya Kiingereza, uwe na Biblia yako. Uwe na pia na nini? Uwe na kitabu na daftari lako la kuandika. Tutaanza kuandika nyimbo. Unaweza kaandika kutumia penseli, ya penseli inaweza kafutika, unaweza kuwa na peni za rangi mbalimbali, lakini hakikisha una vitu angalau vitatu. Kwa sababu mimi ni mwalimu, kwa napenda kuona wanafunzi wakiandika kama mimi nilipoongozwa kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama huna daftari, ninakuomba tu, Yesu anakuona, tafuta daftari, tafuta mahali pa kuandika, tafuta kalamu, tunza. Yaani ninachotamani kwamba ninachokuwa nakiona kwenye jamii ya Tanzania, tujifunze kuweka bidii kwenye kujifunza mambo ya Mungu. Sawa, ninajua kuna nyimbo, kuna vitabu vya nyimbo, kuna vitabu vya tenzi, lakini ili wameandika wenzako, jifunze kuandika kwa mkono wako mwenyewe. Ndipo yale maneno yanapokuwa kwenye moyo wako, yanapoingia kwenye akili yako, yanapoingia kwenye kinywa chako, na unapoanza kuyatamka na kuyakiri, ndipo naye Mungu anapata kibali ya kufanya mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna somo linalosema kwamba kujifunze kumwabudu Mungu kunapomgusa Mungu. Kwa hiyo kumwabudu Mungu halisi manake ni kuabudu kunapomgusa Mungu. Amen. Sio kila kuabudu kunamgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza nakili hizi hatua kadhaa za kujisajili. Baada ya hapo nataka sasa twende kwenye kiini cha somo la neno. Kama una maswali, uzuri wa shule hii ni shule kamili. Kuna walimu, kuna wanafunzi, kuna idara, kuna madaftari, kuna vitabu, kuna maktaba, kuna maabara, madai tapepe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hospitali umo, kuna uponyaji. Lakini jambo la msingi, kama una maswali juu ya kitu au juu ya kipengele au juu ya somo unalojifunza, uulize kwenye sehemu ya comments. Hapa chini utaangalia kuna sehemu imeandikwa comments. Basi pale andika tu kwa lugha ya Kiswahili swali lako, au tupe mrejesho, au kama una ushuhuda basi tushirikishe hapo na uweze kutueleza ukweli, ukiamini kabisa kwamba Roho Mtakatifu anasoma.
Kwa jina la wimbo ni wewe. Amen. Kwa tuanze na hicho. Jina la wimbo unaitwa ni wewe. Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Baada ya hapo sasa, kwa sababu tunasema kwamba somo letu au tunasema sura yetu ya kwanza tujizoeshe kuandika maneno ya wimbo na kuabudu mara nyingi. Sasa twende sasa kwenye kuandika maneno ya wimbo. Sasa kaandika huku ukiwa unaimba. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Kwa mara mbili. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Alafu narudia tena. Kwa maana hii alama ya kuzidisha namba 2. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu, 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 na heshima, na heshima, na heshima, utukufu, utukufu, na heshima, na heshima, na heshima, zina wewe Yesu, zina wewe Yesu, zina wewe Yesu, zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Yes. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Yesu. Kwa maneno yanayofuata. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Haya, tufanye mazoezi ya hise manake ya haya maneno ya kwanza. Twende 1, 2, 3. Unakinywa, unakinywa, unakinywa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Unakinywa. Mwambie jirani yako unakinywa. Kwa lazima muabudu Mungu. Ni wajibu wako kumwabudu Mungu. Amen. Amen. Useme sina gitaa, sina kinanda. Sina ngoma. Unakinywa. Kwa kinywa chako hicho. Mimi mwenyewe pia nilikuwa ni muoga, siwezi kuimba mbele za watu, siwezi kuimba watu wakanisikia. Nikiimba mimi mwenyewe najikataa. Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake amenitoa, na mimi ni mwanafunzi wa shule ya Mwimbaji wa kumwabudu na kumsifu Mungu. Kwa ni mwanafunzi. Kwa na mimi natamani pia nawe uendelee kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Atufundishe namna ya kumwabudu yeye na kumsifu yeye. Twende 1, 2, 3. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Imba tena, rudia tena. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe
Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Haya, tena sasa sehemu ya pili ya wimbo. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa, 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 utukufu na heshima. Hapa tarudia mara mbili, manake yote kuanzia hapa mpaka hapa narudia mara mbili. Hapa narudia tu sehemu mstari wa kwanza na wa pili mara mbili. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Yes. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu, utukufu na heshima, utukufu na heshima, utukufu na heshima vina wewe Yesu, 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 vina wewe Yesu. Rudia sasa. Vina wewe Yesu, vina wewe Yesu, vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Hatende, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Twende, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Tunaendelea na wimbo, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Hapo tarudia pia mara mbili, sehemu yote tarudia mara mbili. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Tarudia hapa mara tano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo wimbo wetu una sehemu kuu tatu, kwamba kuna hii sehemu ya kwanza ambayo tutaimba mara mbili, baada hapo tutakuja taimba mara mbili, alafu pia tutakuja taimba mara tano. Hapo tutakuwa mmaliza mzunguko, lakini si kanuni, unaweza kaimba hii hata mara 6, mara 10, ni sawa. Mbinguni inakubalika na inasubiriwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi weka sauti yako vizuri. Kama koo limekauka kidogo, pause, manake chukua maji, kunywa kidogo, alafu lainisha sauti ili tuweze kwenda kumwabudu Mungu wetu katika utakatifu wake. Jiandae, tazama maneno. Mmoja ya wimbo ambao ni mwepesi sana, una maneno magumu, una maneno ambayo yanajirudia na ni maneno ambayo yana maana sana mbinguni, kwa sababu tunachompa Yesu au tunachomwambia Yesu ni peke yake anastahili kuabudiwa,
na ni yeye pekee yake atakayepokea nini? Anastahili kupokea tukufu na heshima, sio mimi. Uko tayari? Uko tayari? Amen. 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 Twende. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe. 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 Oh, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe. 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 Oh, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni nani? Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni nani? Oh, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni nani? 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 Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Yes. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Amen. Mungu akubariki sana. Hongera na Mungu endelee kutunza. Endelea kumwabudu Mungu. Do you love basic engineering and scientific mathematics? Or another question that I can have, or you can have in your mind, are you looking the place where you can learn, understand, apply the concept of basic basic engineering and scientific mathematics? If you have such kind of the questions, then you're only welcome, and I would like to tell you that today, possibly you have made the right answer for your question. How are you, everybody who is watching this program? My name is Olenjolai, Moko Tayailo Single. Simply, you can call me Olenjolai. I'm a Tanzanian, and I'm living in Tanzania, and this is my beautiful country. This is the national flag, my national flag, the national flag of my country. And I would like to honor you and welcome you and invite you and encourage you and keep you into our online institutions that called the Online Diploma Polytechnic Institute of Tanzania. So I thank God. You can be ask yourself your questions. What are we doing? Who am I? Okay, wonderful. Who am I? That's a good questions. I thank God by His own grace, He has built a gift of engineering in me. And I thank God also by His own gift, by His own grace, He built in me the gift of teaching. So I'll be standing in these positions as an engineer, and I'll be standing in these positions as mathematician, engineer, and also a teacher. Right? We'll be teaching you about the beauty of basic engineering and scientific mathematics. So remember that Olenjolai does not know everything about basic engineering and scientific mathematics. I just know small portions of it. I'm always learning new concepts from it. But I have an assignment to teach others what I know. When I was being taught, because more than 65% of the contents that we are going to teach you, I've never learned it from any human being or from any class. So God has been teaching me year after year, a day after day, and months after months. Mean that I was reading some references, and then from there I understand the concept. And even today's questions that we are going to solve as examples, you will find that they are extraordinary, and the way of solving is not the easy. That's why I call them the conceptual question. Okay? So I would like to take this opportunity to welcome all the national and international viewers. I'll be using the syllabus of United Republic of Tanzania of competence-based. That's the syllabus that I'm going to use to teach you. However, that these contents will be international, so it means you can access them, or will be benefit. It can profit even students who are studying in Canada, students who are studying in China, students who are studying in Australia. They can take advantage in that, and as long as I'm using English, so they can understand and they can take it into advantage. Students who are studying in India, students who are studying in Nigeria, they can take advantage. South Africa, and different places of the world. So I would like to take this opportunity to welcome you into our Online Diploma Polytechnic Institute of Tanzania, square bracket, Olenjolai. Simultaneously, I'd like to welcome you into one of our official YouTube channel that's called Online Diploma Poly Institute of Tanzania, square bracket, Olenjolai. So you can have, again, number of the questions, if it's your first time, second time, or third time, or fourth time. And one question is, what are we doing? That's a very important question. Wonderful. The thing that we are doing, ladies and gentlemen, would like just to say that we have a vision. And this vision is a kind of an assignment to be given by God Himself. We have an assignment to teach and train, ordinary diploma students about the beauty of basic engineering, scientific mathematics, and also some just core courses in electrical engineering, in biomedical engineering, in telecommunication engineering, electronics engineering, computer engineering, and even computer science. We can teach them some courses. Okay? So that's the point that I want to make, that we are here to teach you on how we have to extract knowledge, understanding, and wisdom from the classroom instructions that they are collecting elsewhere in any college,
and then combine it with the knowledge of the Word of God written in the Holy Bible. And then after being written in the Holy Bible, then after extracting and combining these two different knowledge, we combine two different understanding, combine two different theories. Then the applications now will be solving real life problems, and especially that we have to start from ourselves. Okay? So that's a very important concept that you have to remember as a serious student of this program. So we have the visions as 4 parts: extracting knowledge, understanding, and wisdom from the classroom instruction, extracting knowledge and wisdom, understanding, and wisdom in the Word of God, and combining them in order to solve either intermediate scale real life problems or even advanced scale real life problems. All right, okay? Have you understood? So then we are coming again, so we are still introducing you. We have more than 4 departments in this online school. The first one is called Departments of Basic Engineering, Scientific Mathematics. Don't expect that department will be in your school. No. This year, the way that God has been teaching me different concepts. Okay, so welcome into the module or the course called Numerical Methods. And here, this content we are creating, because we are video, by God's grace, also we are video creators. So it's the 3rd year in ordinary diploma. Oh. There's no B. So, ordinary diploma in engineering, ordinary diploma in science. That is. Okay? That is. And then simply in under NACTE, we call it NTA level 6 of NACTE. We are in chapter 1 called Numerical Methods. Then we are lecture 4, solving conceptual questions by Newton-Raphson method. Again, I would like just to know, I know that some of you are new in Orbital, but some of you are not new. So registration to Orbital. Orbital, okay, fine. So registrations, follow this step to register yourself for permanently into Orbital. Firstly, if you don't have email, create or open the new email. Then nextly, if you don't, then we ask you to sign in. Firstly, if you open the YouTube application at the top of your right hand side, then you'll see it. So sign in YouTube by email. So we sign by YouTube. We sign in YouTube by using the email. So we'll be asking the password and the user. Once again, we have to search Orbital. So Orbital means Online Diploma Polytechnic Institute of Tanzania square bracket YouTube. So his name is not this one. So don't search this one because this is the abbreviation. But if you are searching our videos in mobile phone, you can find that you find the flag there and then some other related things. Okay, so this means that the number of videos and number of subscribers. So for this one, we say that we have a PC, we have a Mac, or a desktop. So when you search for that, then you find that we have the national flag. Okay, then we have subscribers. So ladies and gentlemen, at the process actually, this is the thing we hope for to happen. Okay, so once you see this one, and you see the national flag, our national flag, so you have to get information that you should hide. Okay? So again, you have to go to the first step where you find the button to subscribe. We ask you to click this way only once. Once you click it, then you find that the icon of the bell appear. Icon of the bell appear. So click this icon of the bell once. You'll be prompted with 3 options. Choose the option 4. Okay? Okay, so it means that from there, once you will see, YouTube will send to you
an automatic message to welcome you in that family. Okay? So it means that right now you have registered yourself, so you have to take advantage. You have to share also with others. Okay? Then we say that if you examine this stuff, you find that there is a text called it subscribe. So if you subscribe it, then you should have peace that things will be okay. Okay? So that is what it says. So once you find that you subscribe it, then you have this one and this one. Okay? So click it. So it asks you to click playlist, and then find the playlist details to make a message. Okay? So we say in order for you to access our content systematically without too much hassle, we ask you that to play the playlist and go into the medical messages. And then you see number of questions there. I don't advise the 7th step. Click share. Okay, so it means that when you go into the playlist of medical methods, you find the collections of all the. Okay, so click. So we say that when you go to the medical method, you find all the lectures, all the sessions. Okay. Again, we say that number 6, you click the playlist, medical methods. Okay, and then we have to ask you that you can share the video link of this video link. Okay, you can share with others throughout social media. Okay, through social media. So you can share with them the video link so they can take an advantage of this stuff for the rest of their life. Okay. So keep on thinking about that introduction, then we'll come back and continue today's session.